I am Sammy Lotieng. I was doing diploma in water engineering. Hiyo nikapost kidogo because of money. Ilikuwa nitoke huko nikuja nyumbani, nikapata advert ilikuwa imeadvertiziwa ya kuwa kuna watu walikuwa wanatakana mahali. So I applied for it, but nikaitwa for interview. So baada ya 2 weeks, I got the message ya kuwa you have been selected as the beneficiary at KCB. Masomo yangu ilikuwa fiti in 3 months. Nikiwa shule walikuwa wananipea kapesa fulani. Nikimaliza nikiwa attachment, nikao kwa hiyo shule tena. Nilikuwa na install everything concerning those buildings ambayo iko kwa shule. Mimi I was empowered toolkit ya plumbing. Kwa sababu niko na hiyo skill, hapo niliitwa mbele nikapewa na president toolkit. When you talk about tujiajiri program driven by the KCB Foundation, it's a very interesting and a very good venture that actually goes a long way to provide financial relief to parents and people who are struggling to actually able to raise finance to actually go through the learning phases. Yangu tu ni kuishukuru kwanza wale wadhamini waliomsaidia hapo akiwa kijana wetu wa Lokwii wa kwanza kwa college kuhusu maji. Kwa hivyo it is a great achievement kwetu kama wakaaji wa Lokwii. Tangu nianze hii biashara nimegrow sawa sawa. Kwa maana awali ilikuwa nalala hata hivyo. Saa hizi nikiitwa tu na watu wa community nifanya kazi, nafanya kazi angalau nipate 100-200, wale wafanyakazi wangu wanapata 200 angalau 150 waende naye nyumbani kuliko kukaa hivyo. So I am planning niwe na workshop ambayo watu wakitaka materials wanakuja wanachukua kwa workshop kufanyia kazi. Lokwii general wamepata mtu mhitajika aswa kwa upande wa maji kwa eneo hili. So I see my people are drinking that water. So niliingia huko ndio nijue ile ujuzi ya kupatia hao maji safi na to eradicate them from drinking that water. Naona biashara yangu ikiendelea mzuri in future because I'm just planning niwe na kila kitu na niwe na workshop yangu kuliko hii yetu ya mobile.